inaitwa mbokoboko, inatumiwa kwa breakfast. Nayo hii ni keganda. Tunatengeneza clips kwa sababu ndio inatoa rangi mzuri na inakuanga mzuri. Hata pia tunatengeneza unga na hiyo. Hii nayo ni sweet banana. Inakuliwa ikiwa ripe. Sasa zingine ripe banana tunasiaga, tunauza hiyo unga. Na hiyo unga iko na bei, iko juu sana kwa sababu inatengeneza chakula ya watoto na vitu zingine. Ndigo, the local name for the banana plant, is a staple crop in Embu County. Even though it is widely grown, many eat it as a necessity but don't enjoy it as a delicacy. The Kaigoro Women Group wants to change this by giving eaters options through value addition of the banana. Kaigoro Star Women Group ilianzia the year 2007. Sasa tulifikiria tuendelee na hii business, tuone kama tunaweza kuwa na business inaweza ku generate something. Na tukaona area hii yetu kuna mandizi mingi sana. In setting up their value addition business, they have received help from the government through the Ministries of Agriculture and Industrialization. Under the One Village, One Product project, carried out by the Industrialization Docket, OVOP, has taught them about packaging their products and record keeping. They have also taught them how to market their products, as well as created awareness for the women group. Sasa tulifikiria mambo ya ndizi na tukaanza kusoma na tukaendelea kusoma mpaka tukafika mahali tukaambiwa na Ministry of Agriculture kuna proposal inaandikwa, na tukaandika proposal na tukafandwa na pesa na watu wanaitwa Shoma. Niwo kabari twambiririe kutukanga na toka make sure kanyamuga kani kathime wega nigetha karutega kasira isikara turenda nigetha ciume na haraka. Kwatwe na tunyamu twingi muno tatuza tukatu na twatatuko ka kinyamu kinene ta super size ugwe ngipota gutinya inyingi bamwe iyo niyo challenge tukoragwa nayo. Yeah.
tunaweka half ya 500 gram 100 na 250 shillings. Once packed, the flour goes to a specific customer. However, they would like to increase their capacity in terms of production and acquire KEB certification so that they can mass produce the Kikai banana flour. The banana crisps are made from the Kiganda banana. This is the only variety that produces the desired color and taste. Sasa tunapima ya 10 grams ndio sasa tunauza 50 shillings. Nayo hii size tunapima ya 10 grams ya 20 shillings. Na we have this one ya 20 grams tunauza ya 10 shillings. Na kuna ile tunauzia watoto wale wandogo ya 10 grams, the small one. Hii ndio tunauza 5 bob. Besides the commercial uses, the banana plant has both nutrition and health benefits. Iko na potassium mingi sana, iko na calcium na iko na vitamin B6. Na inatengeneza nini iron ile iko kwa mwili. Sasa na inatengeneza skin inakuwa very smooth na ina boost your mood saa yote unakaa ukiwa umefurahia mambo yote. Sisi hakuna kitu chochote unatakikana kutupa. Kwa sababu, sasa tumesema mambo ya kiongolo, hiyo tunapika na tunakula. Maganda, tunasiaga, tunakula. Saida, tunatengeneza kitoeo, tunatoa ile anju, fibers anju, alafu tunatengeneza kitoeo, alafu tunakula. Nayo mini stem, nayo inatengeneza usi. Badala kutumia saiso, unaweza kutumia sasa hivi. Na inatoa uzi mzuri sana ya kutengeneza hii shoes, na basket, chondo. Thank you.